Ikipigwa tia gas. Haiwezi ugopa tia gas. Hii kwanza tia gas ikiona imwawe narudi uko mbio. Na mbona inaonekana tu uko na mwawe wewe kwa kichwa bwana? Mimi? Mimi ni mpenda nature. Na support nature. Hii mwawe umekaa nao muda gani? Umekaa nao sana. Na imedead ama iko alive? Iko uhai. Ija dead, oni venye kako live. Kamekuja kuambia la watu nataka support. Nataka support ya nataka support. Wana maimpi watu support, wana wa support wananchi. Wasi support nini ukoloni mambo leo. Maimpi msupport wananchi, msi support ukoloni mambo leo. Na hii mwewe huwa inakula nini jamaa? Inakula nyama. Inaitwa Johnson the Hawk. Na bado watu wakitaka support Johnson. Unajua watu wanashangaa hii nature ni aje. Tuko na katili ya Johnson ni 40-91-78. Support Johnson, support nature. Na pia umekuja, umekuja na mwewe kuja kupiket ama kuuliza haki yako? Hii mwewe, juu mimi ni unajua mimi sahii niko home. Sasa ni mimi naona tu watu wakiprotest. Mimi unajua mimi ni champion, mimi naona tu watu wakiprotest. So mi bado tu inaweza kuwa ni haki yangu juu kama haki ya mwananchi itimizwi, bado tu ni haki yangu juu hata mimi ni mwananchi. Tunasema no to slavery. Mwananchi asikizwe, mwananchi asikizwe juu mwananchi ndo kuamua, si ndio? Mwananchi ndo anaamua. Na hii inaweza fly. Huyu ashuke bwana. Huyu kwanza anataka kumtuma parliament. Atuletee Kimani Showa. Nataka kumtuma parliament and avuruge rock and peace. Anataka fly. Nataka nakwajia tu juu mimi niko home. Huyu atafika pale, unajua mimi atafika pale. Anaitwa nani? Huyu anaitwa Johnson the Hawk. Tunasema support Johnson, support ni Johnson the Hawk, not Johnson Sakaja. Nasema reject the bill. Ndege nasema ni peaceful protest. Na ukoloni mambo leo tutaki. Tutaki reject the bill. Reject the bill. Bas, that's enough. Na hii mwewe isikii tia gas. Sijui kate, oi, sijui kate Johnson iku. Muulize kama ako safe. Na unaongea na yeye kweli? Wewe unaongea? Tunaongea na yeye. Okay. Ni moto, ni moto ya gas. Ana feel tia gas? Siyo ni mnyama. Ni mnyama tu kama wanyama wengine. Hey. Hey, move. Kwa kazi ma bro.